الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel ya Nurul Mustafa Online TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wapenzi watazamaji, swali letu la leo linasema: swala ya tarawih kwa wanawake ina hukumu gani kisheria? Wapenzi watazamaji wetu, swala ya tarawih ni sunna kwa Waislamu wote kuswaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hivyo basi, kwa kuwa swala ya tarawih ni sunna, pia imekuwa ni sunna kwa wanawake wa Kiislamu kuswali swala ya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama ambavyo wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakiitekeleza sunna hii kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, wanawake wa Kiislamu ambao wataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, wafanye himma, wakimbilie ibada hii ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja. Wajitahidi katika mwezi huu kujipamba zaidi, kama ambavyo ilivyo wajibu kwao kujipamba na kujistiri miili yao katika kutekeleza ibada mbalimbali na kutekeleza ibada za swala. Kwa wao iwe ni sehemu ya kupata manufaa na sehemu ya kupata faida pindi tu unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wahasa wake zake kutekeleza ibada hii au sunna hii ya swala ya tarawih pindi tu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipokuwa unaingia. Kama tulivyosema katika kipindi kilichotangulia, kwa wanawake wa Kiislamu ni wajibu kujistiri, ni wajibu kuvaa stara kwa wao popote pale watakapokuwa wanatembea, popote watakapokuwa wanakwenda, kwa wao ni lazima, kwa sababu ni sehemu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo hivyo, wazidishe mapambo yao, wazidishe mavazi yao, wazidishe stara yao pindi mwezi mtukufu unapowadia na wakati wa kutekeleza sunna hii ya swala ya tarawih. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na swali letu, tunatumai kuwa majibu tuliyotoa yatakuwa yamkinaisha muulizaji. Mpaka katika kipindi kingine, tunawashukuru sana, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.